Huku kesi kati ya Ringtone Apoko na Robert Alai ikisubiriwa, Ringtone ameshare video akilia katika akaunti yake ya Instagram, video ambayo naenda kukuchezea sasa hivi. Katika hiyo video Ringtone amedai kwamba iwapo atafariki dunia, basi itakuwa ni Robert Alai ndiye ambaye amemuua. Ringtone anadai kwamba amepewa madawa mengi sana na bado haponi. Kwa hiyo amedai kwamba iwapo atafariki dunia, basi Robert Alai atakuwa amehusishwa na kifo chake. Hebu mtazamaji, tazama hii video hapa Ringtone akizungumza. I'm having a very bad headache. Hizi dawa zote nimepewa MP nimetumia, lakini kichwa yangu haiponi. Nagonga kutoka hapa hivi. Inagonga. Kichwa inanigonga sana. Mimi nikikufa ni Alai ameniua, mimi sikuwa mgonjwa. Watu mniombe. Kenyans, please pray for me. Nimekunywa tu dawa na siponi. I'm having a very bad headache. Na basi ndio hivyo mtazamaji wa Swift Media, umesikia mwenyewe Ringtone akizungumza akidai kwamba basi ikiwa atafariki basi itakuwa ni Robert Alai. Lakini nacheka kwa sababu ya comments za Wakenya ambao wanadai tena amebadilisha bandage, ilikuwa imewekwa upande wa right tena imekuwa left. Hapo jana ilikuwa hivyo hivyo, watu wakimaccuse eti hii ni kiki tu. Kesi yake na Robert Alai ilikuwa ifanyike hapo kesho, lakini mwelekezi wangu ananiambia kwamba kesi siku ya kesi imebadilishwa hadi siku ya Alhamisi, na Alhamisi hii pia tuko naye Bahati hapa atakuwa anazungumza na wananchi. Kwa hiyo tutajua vile ambavyo tutacheza na hayo maneno. Tuanze kwa Ringtone asubuhi saa 2, alafu Bahati hapo baadaye. Kwa hiyo Wakenya of course wamezungumza kuhusiana na hiyo video, kwa sababu Ringtone alichokiandika ni I'm having bad headache, nikikufa ni Alai ameniua, sikuwa mgonjwa. Mmesikia kwa maneno yake. MC Eddie akaja akacomment na kusema headache nayo ni juu ya kujaribu kuongea kizungu. Mwingine anasema trust the process, utakufa tu. Mwingine anasema kwani wewe uliumia wapi, side gani exactly, hii yako imezidi. Next naona ukisema meno imeanza kutoka, hii ni blood fact. Mwingine anasema ile blood fact uko nayo utakufa tu, usijali. Carol anasema quick recovery chairman. Mwingine hapa anaitwa Riziki anasema usijali utakufa tu siku moja. Jamani, unadhani anachezea kifo au vipi? Mwingine anasema pole speed recovery. Mwingine anasema huwezi kufa. Mwingine anasema pole Ringtone Apoko, quick recovery Apoko. Mwingine anasema anaitwa Kosgei anasema omba Mungu blood fact. Watu wanamtusi sana jamani. Anyway, ndio hivyo Ringtone ameshare hiyo video na hayo ndio yamekuwa mazungumzo yake. Mtazamaji wa Swift Media unayachukulia vipi hayo? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe hapa Swift Media kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.